mimi nashukuru kama hivyo eh. Maoni yangu tu ni kwamba watu wakae tayari kwa video ya BJ Rasta na kuja ndo ngoma yangu kwanza nimefanya na ndo video ya kwanza nafanya kwa niko na company zote hizi Jerry Mushara, Bjay9. Kwa hiyo mimi nashukuru tu kwamba naomba watu wanipokee kama BJ katika msiki huu hapa na support wanipe sana kwa sababu hata hivyo ngoma inaenda kuachiwa muda si mrefu audio na video ndio hiyo inakuja kwa hiyo wakae attention BJ Rasta nipo upo hapa sasa unafanya nini nipo na grip ba Mangu Noma sana. Aibu babu. Mangu kazi kikweli ina vibe kubwa sana yani kwa sababu mimi binafsi ukitoa sumu ya penzi hii ndio video ya pili na shoot Morogoro ambayo iko serious. Ya kwa hiyo nafurahi kwa sababu Morogoro tuna utalii wa aina nyingi sana lakini haupati nafasi kwa hiyo kupitia video hii na hisi tutaitangaza Morogoro wetu pia vipaji ambavyo vinakuja huu ni mshikaji wangu kabisa ni mwana ambaye ndo tulianza kuandika ule mstari mmoja kabisa tunakaa ile kwenye daftari bwana tuanze kufanya muziki ndio mshikaji wangu kwa hiyo kama pacha wangu kama ndugu yangu yani mwanangu sana ile najua sababu kuna wana wengi nimefanya nao kazi watu wanahisi wanangu lakini huu ndo mwanangu kabisa ni ile mwanangu ile blood yani hivyo so niko happy sana na hii kazi na pia najua makubwa yatatokea na mengi mwanangu milango imeshaanza kufunguka naitwa BJ mumpokee na kiukweli nimeridhishwa sana na ufanyaji wa kazi wa kampuni hapa ya Jerry Mushara kiukweli wako serious sana mwanadada wa makeup yani yuko serious mimi sijawahi kuwa handsome kama msimu huu yani msimu huu naweza nikachukua ile naweza nikachukua handsome bora au mwanangu pale anaweza kachukua sababu jana tulipendeza sana safi nimependa pia mwana ufanyaji wake wa kazi anavyotumulika na jua lile japokuwa tunaungua reflect ana itabidi japokuwa tunaungua ila ndio hivyo mwanangu pia anavyotuelekeza na kutufokea na kututukana I like it endelea kutukutukana brother I'm going to go to the hospital.
It's the video day, nigga. Tunashoot video ya mwanangu Bjay na Haso Morogoro hapa Bongo Streetwear. Tunachukua mitupio off tunaingia kazini Mlimani kwa Dubai. Mwana angalia. Cha kuchomekea. Hii fresh. Eh, tayari imekupa jibu hapo. Usichukue maandishi maandishi. Hii good. Hii. Eh, ndio kupa jibu hapo. Yeah, that's a lot of mzuka sana, so maanza wakati mzuri tu yani tunanaso bado tunaso kama hivi hadi dakika mwisho na mimi ushasi ni fresh. Yeah, wangu hapo sema nitaomba poa kitu kimoja tu maana ni confidential. Ndio hivyo mwanangu, life yenyewe ndio hili hapa. Chai ya moto kombe la bati. Noma kweli rafiki yangu. Hadi kina. Mimi nipo kwa baba na baba bado yupo kwa babu. Aibu. Kwa hiyo kwa mimi niko kwa baba. Baba mwenyewe bado yupo kwa babu vile vile. Bado nasikilizia. Ya. Amara msiki na. Ni tunaso kama hivi babu. Sisi ndio waso. Sio ndio waso mzee mwenyewe yani ile. Yaani tunaso tunatafuta. Bando hivyo tunamalizia makeup za mwisho hapa. Video yetu tunamalizia shot za guta pikipiki ya hoteli matatu. Ila mkali huyu location kama tunahesabu. Mama kweli. Hii class tunaifanya lakini audio yake very soon tutaanza kuisambaza kwenye vituo vyote vya radio, vituo vya matangazo ya radio, vituo vinavyorusha matangazo ya radio au sio bwana. Ya tutaisambaza kwenye radio zote ambazo zinapiga Bongo Flava na ambazo zina support muziki wa Bongo Flava. Na R&B, reggae and music yote ambayo watu wanapenda. Sasa hapa mimi niko na huyu mdada lemba lemba mimi. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kwamba najisikia raha sana kwa lemba.
hii moment hiyo haiwezi kujitokeza mara zote zote. Unajua maisha ya mwanadamu asilimia chache sana anafurahi. Kwa hiyo siku kama hii ndio special sana kwangu mimi. I like it. Chapa tabuta tayari tunampigia kwa shati video ianze ila ndio hivi hasa oh bro ah poa hai bwana guys wa jamaa mzee professional kama kesho moja kwanza tanza baadaye bro au si umeona buruda hello good nani ongea ndio kwanza mwanangu na bidii na hasira nyingi inanifanya hivi wewe na bidii na hasira nyingi sichoke kusafa hata kama nikikosa namshukuru Mola uhai alonipa ni zawadi ya kutosha namshukuru Mola sichoke kusafa hata kama nikikosa namshukuru Mola uhai alonipa ni zawadi ya kutosha. Hey, yo man, DJ Rasta hapa nimetoka kumaliza video yangu na Jerry Mshara. So unaenda kuisikilizia baada ya muda kidogo tunakuwa tayari kabisa na chiwa. Kwa hiyo mashabiki wangu kaeni tayari kabisa kusikilizia DJ Rasta anakuja na mchizi wake Bjay 9 katika ngoma na Aso. Mchizi, ni sio mchizi bwana mimi rafiki. Nashukuru katika kazi yangu umefanya vizuri siku zote ambazo tumefanya video lakini yalitokea matatizo moja mbili lakini nimekabiliana nayo fresh crew kama tuna traffic na shoot pande fulani katika bajaji traffic tulisimama nao lakini kwa siku tukamaliza nao na kazi kaenda fresh. Kwa hiyo matatizo yapo design lakini kikubwa tumefanya vizuri na tuko salama na shukuru Mungu. Ya, video ilikuwa kali lakini leo asubuhi tulikutana na traffic wakakamata bajaji yetu. Lakini kwa maana kwa sababu ni ndani. Hayo hivi hapa ndio. Leo ndio msingi wa hiyo. Ya, video ilikuwa kali lakini leo asubuhi tulikutana na traffic wakakamata bajaji yetu ambao ilikuwa inaonesha uhalisia wa mtu ambaye anaanza kwenye bajaji na pia kulikuwa na clip ya msanii kuimba kwenye bajaji. Mm. Yeah. Tulipisha fine kwa haki kabisa pale. Tukalipa ile fine tukaondoka kuendelea na mambo yetu. Tukaenda location ya pili ambayo ni Mawenzi kule sokoni. Udi yangu Bjay 9 kuanzia pale kwenda Mafiga Chamwino. Namshukuru pia Uncle Hassan Malinda na familia yote ya Malinda Trans. Mambo mengi ya pomini shafu